Matumaini yangu ni kuwa mzima popote ulipo. Hizi ni habari za sasa za runinga ya CB, stesheni nambari moja na yenye habari zinazoaminika zaidi. Karibu, mimi ni Bramwell Kosgei. Kwanza tuanze na kaunti ya Nandi, ambapo ni kwingineko kwenye habari za kutia moyo sana. Vijana watatu, Elfas Kiplimo, Fred Kipkemboi na Ezra Kipchirchir, wamepalilia vipaji vyao ya uigizaji. Na hivyo basi, leo hii runinga tajika ya Cast TV wamekuja ili kukuza talanta ya vijana hawa. Na hivyo basi, mtazamaji, na mtukisonga mbele ni ya kwamba